Mose, Mose. Ele amejijunga chai na shati ya bebe yako. Sio mimi. Haya, umenanya ni maji ya bebe yako naona amekula. Sio mimi. What? Sio wewe aje, sio wewe aje. Haya, huyo mtu nikimjua. Atajua aje, ndamvunja miguu. Ni kuambia kwa kitu. Enda tuambia mama ni wewe. Ni mwambie tu ni mimi. It's about to go down. Mama ni mimi. Ni wewe umejichunga. Chai na shati ya bebe yako. Hey, si mimi hiyo. Haya, si umekubali chai. Ni wewe umekula mbele ya bebe yako. Hapana, si mimi. Mose, leta kiboko. Mose, leta kiboko. Leta kiboko. Leta kiboko. Toka hapo kwa kabisa.